Wacha tuwaambie raia. Ndio mjue, mjue nyinyi ni wajinga. Sisi tunakula pesa yenu, tunawadanganya na switi. Muende mnyonye miaka 5 sawa? Na mimi nikula pesa yenu miaka 5. Raia sema ni nyinyi ni wajinga. Nyinyi ni wajinga. Nyinyi ni wajinga. Tunafikiria Boni ameleta watu wajanja hapa na tunawadanganya na switi. Unaona vile wamepigania switi hapa? Hivyo ndio mnadanganywa na wanasiasa. Muache ukumbafu. Muache ukumbafu. Unaona nini? Chukua ngoja wala si unaona wanarukia. Enda shule. Wa Kenya. Watoto wenu tutakula free primary education. Kabisa. Tutakula pesa ya health. Sisi tunaenda kutibiwa cancer abroad. Ninyi mtakuja hapa. Wewe. You're not even ashamed of yourself. How long? Ngoja nyamaza, shut up, nonsense. Ni mara ngapi nitakuwa huku mnahangaisha watoto wangu? Hakuna siku watoto wangu watakaa na amani. Unaamka asubuhi, unakimbia huku mkiwapatia maswiti, unawaambia vile mtu aletea mabadiliko. Sisi tu wenyewe ndio mnawaambia mtu awapatie kazi 1000. Niko wapi hizo kazi? Wako huku wanahangaika kila siku. Why don't you use your vote? You want change. Every day you cry for change. Why don't you use your vote? Mwenyewe, it has to start with you. Kama unataka healthcare, tumia kura yako. Kama unataka mabadiliko kwa serikali, tumia kura yako. Kama mtu ameisha amekuhangaisha, tumia kura yako. Let us meet at the ballot. That is the only way we are going to